Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba wabunge kutoka kaunti ya Makueni wameelezea wasiwasi wao kwamba huenda watoto wengi wanaotoka familia maskini wakakosa kurudi shuleni mwaka ujao iwapo serikali haitatoa fedha za CDF. Mbunge wa Kaiti Joshua Kimilu na mwenzake wa eneo bunge la Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse wakizungumza na waandishi wa habari walisema kwamba idadi kubwa ya watoto wamekuwa kitegemea hazina hiyo ya CDF na sasa hawana matumaini tena. Aidha, wamemtaka Rais William Ruto kuingilia kati swala hilo. Tarajia kabla bunge iende recess tarehe December wiki ya pili kwamba hazina kuu ya serikali National Treasury watakuwa wametoa pesa za CDF, kwa sababu kulingana na vile tumesoma ile sheria na ile judgment ambayo ilipitishwa na Supreme Court ni kwamba ile sheria ambayo ilisemekana haiambatani na katiba ni sheria ya mwaka wa 2013. Na bunge iliunda sheria mpya ambayo ndio National Government CDF Act ya mwaka wa 2015. Na hiyo bado iko kama sheria. It is still in force. Na kwa hivyo tunataka tuulize waziri wa National Treasury, kwa sababu rais tayari ametangaza kwamba anaunga mkono CDF. National Treasury tunataka tuwaulize kwamba watoe pesa ya CDF, kwa sababu CDF si pesa ya mjumbe, ni pesa ya mwananchi wa kawaida. Waziri wa fedha atuwekee pesa mara moja, kwa sababu tunataka kutengeneza hiyo basari, watoto warudi shule, kwa sababu hakuna haja tukuwe na serikali na watoto wasomi. Tunaona serikali zile zimepita, hii basari imesaidia sana. Kwa sababu, kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, president, our president, tunakuuliza kwamba through executive orders uamurishe pesa ya CDF kwanza iwekwe na tuletewe program zile za serikali, sisi tutakuwa na wasiwasi. Lakini kwanza hii pesa iwekwe, kwa sababu itakuwa mbaya sana kama wale marais wengine walikuwa tangu 2002 wakati basari imeanza, tulikuwa tunapata fedha, watoto wanasoma. Saa hii katika uongozi wako tunataka tuone watoto wakirudi mashule na wakisoma.